Basi michuano ya kombe la dunia kunradi kombe la barani kule nchini Gabon mwaka 2017 mengwananga kote barani, na kwa sasa ni mapumziko kule Brazzaville, ambapo timu ya taifa Harambee Stars iko moja kwa moja dhidi ya wenyeji wao. Na kwenye studio kuchambua michuano hii ya kombe la barani nina Andengo Odinga karibu sana na Harold Ndege, mchezaji wa zamani wa timu ya Taska. Asante. Karibuni sana. Naam. Kabla tuje studioni tulikuwa tuwafuatilia kwa makini mchuano huu wa mchuano kufuzu kwa kombe la barani. Kati ya Harambee Stars na Congo Brazzaville, na kwa sasa mfahamu kwamba ni bao moja kwa moja. Paul Were alifunga bao la kwanza. Haraka sana dakika 10. Je, mkiangalia jinsi mambo yalivyo, lakini kidogo tuna matumaini ama ni vipi? Tuna matumaini lakini kidogo naona kama pumzi inaishia vijana nyumbani. Ni kama kwamba tumepata waliopata vijana wa mashetani mekundu ya Kongo, ni kama waliwadharau Kenya, manake ni timu ambayo imeorodheshwa nambari 47 kulingana na orodha ya FIFA na takwimu za FIFA. Na Kenya sisi ni 124. Sidhani kwamba mashetani mekundu ya Kongo walitarajia upinzani. Kwa hivyo ni kama lile bao limewashtua. Lakini ukitazama mechi ile, nimekuwa naitazama pengine na wanahabari wenza pale studioni Radio Maisha, kina Steven Mkangai, naona kwamba Kongo baadaye waliamka na wameanza kushambulia sana. Itabidi safu yetu ya nyuma kina David Owino, Kalababu Domar, David Cheche aweze kumakinika zaidi, manake Boniface Oluoch pia kidogo ana matatizo, hasa mipira ya juu ni kama kana kwamba hajui ile atatoka kuidaka ama ile ataachia wachezaji wake safu ya nyuma kwenda kuiondoa. Sasa huyu ndio kipa wa kwanza. Kwa sasa, kwa sababu Arnold Origi hayupo na amehimili lango la Gor Mahia. Harold Ndege, ikawaje kwamba kidogo nikaona kama anatatizika na michuano na mipira hii ya juu, mwingine chini kidogo, kutema kutoka, anashindwa kutoka kwa wakati ufao? Mara mingi hapa nchini huwa tunafanya makosa tukisema kwamba ligi kuu ya Kenya iko ni ya hali ya juu. Ukijaribu kulinganisha si Boniface Oluoch peke yake. Ukimwangalia hata Gattuso, ukiangalia ni pasi ngapi amepeana kwa mchezaji mwenzake, hakuna hata pasi moja amepeana pale kwenye kipindi cha kwanza. Ukiangalia Boniface Oluoch, ile confidence yake haipo kidogo. Kwa hivyo ni muhimu tuangazie kwamba mechi ya kitaifa ni tofauti sana na mechi ya ligi kuu. Wasema kwamba timu ya taifa Harambee Stars ilikuwa na pengine matayarisho mafa, kama vipi? Wamekuwa na matayarisho duni kusema kweli. Ukiangalia lile kiwanja walikuwa wanatumia pale Hope Center, ilikuwa kiwanja bovu sana. Ukiangalia City Stadium. Naam. Ukiangalia wale wachezaji ambao walikuwa mitwa pale kambini, wengi wao ni kama hawakuwa tayari kuingia kambini, mambo ya kifedha. Waliposafiri kwenda pale Congo walikaa karibu masaa 8 bila kuingia hotelini. Unapigwa na butwa. Walisema pia hoteli kidogo ni duni. Naam. Hili ni timu ya taifa. Hili ni timu ya taifa. Sheria ilibadilishwa. Ni sisi sasa tunashughulikia. Kwa hivyo sisi nafaa tujiulize, shirikisho la Kenya hapa nchini FKF wanafanya nini? Inakuwaje wachezaji wetu wa Kenya wa timu ya taifa wanapelekwa kwa hoteli duni pale Congo? Kuna mahoteli kubwa kama Nairobi mwende mwishirika. Wangetuma pengine jamaa mapema akaangalie vile mambo apige darubini kwanza mapema. Kuna hoteli kubwa pale za nyota tano bwana. Ni kweli. Mbona uchukue mchezaji umpeleke mahali lile, hata si hoteli lile, linakaa ni kama kichaka bana. Na ile hali tunangojea hawa vijana waingie pale uwanjani na watoke na matokeo mazuri. Hilo ni kosa kubwa sana. Ukiangalia michuano hii ambayo ilianza weekend hii, ni kwamba michuano ya kufuzu kwa kombe la barani mwaka 2017 kule nchini Gabon, ni kwamba Malawi walishindwa nyumbani bao moja kwa nungu, walifunga bao moja, Zimbabwe kufunga bao mawili. Kumbuka Zimbabwe pia walikuwa na changamoto kama hizi zetu. Walikataa kusafiri kidogo kwa sababu hawakupatiwa ile dongela wajua. Alafu Nigeria walishinda Chad mabao mawili. Niseme ya Nigeria ilikuwa walibatisha. Afrika Kusini wakatoka suluhu bin suluhu dhidi ya Gambia. Ni kweli. Je, matokeo haya yanaashiria nini? Pengine Harold, matokeo haya yanaashiria kwanza Malawi kushindwa nyumbani dhidi ya Zimbabwe, timu ambayo kidogo ilikuwa na changamoto za hapa na pale. Kwanza inafaa tu wape kongole timu ya Zimbabwe. Ukiangalia zile changamoto walipopitia pale, walisafiri zaidi ya kilomita 600 kwa njia ya barabara kwenda pale Malawi, kuingia uwanjani na kujikakamua na kuweza kupata zile pointi tatu. Walicheza vizuri sana, lakini angalia mchezo wao ulikuwa mzuri sana. Naam. Naweza sema wale wachezaji waliingia pale uwanjani na kucheza kwa sababu wanapenda kucheza mpira. Si kwa sababu walipewa matayarisho
ya kushinda lile mechi. Kwa hivyo ni muhimu tuangazia kwamba hapa nchi, hapa kwenye bara la Afrika kuna hizi tatizo kila wakati, wachezaji wajalipwa, wachezaji wajapewa matibabu ya kutosha, wachezaji wajapewa nauli, kuna mambo mengi. Na haya mambo yote kwa ujumla yakienda pale yanaathiri sana. Yanaathiri matokeo. Lakini vile vile nafikiri ni jambo la busara sana kwa timu ya Zimbabwe. Walifanya vizuri sana pale kwenda pale Malawi na kupata zile point 3. Andenga, Afrika Kusini, Suluhu bin Suluhu dhidi ya wageni wao Uganda, timu ambayo haijakuwa kwa michuano hii kwa muda ni sana. Ni kweli, lakini inaashiria nini? Inaashiria kwamba kidogo ubabe wa kandanda unaweza badilika wakati wote. Hasa ukitizama kandanda ya Afrika huwa ni tofauti sana. Si kandanda ambayo utaangalia timu ya pengine Harambee Stars ikicheza na timu ya Somalia udhanie itawacharaza. Si rahisi kubashiri, maanake huwa mambo yanabadilika. Maanake kidogo nikirejelea lile Harold Ndoga amesema, wachezaji wa Afrika huwa hawana budi. Hata siku ya leo pengine mtu kama mimi nikiitwa timu ya taifa Harambee Stars, nitaenda ili njiuze. Najua watanilipa, lakini sitapiga kelele. Wachezaji kama pengine wakina Mugubi wa nyama ndio wanaweza kataa kwenda, lakini wale wa nyumbani itabidi waende. Ndio maana unaona matokeo ambayo pengine si rahisi kubashiri, maana pia kumbuka wachezaji watajituma ili iweze kujiuza, vilabu vya nje navyo vikeza kuwapatia kandarasi. Kwa hivyo ukitizama kama kwa mfano mechi ya Afrika Kusini, nafikiri ni ashiria kwamba Afrika Kusini itabidi iamke, itabidi jikakamue zaidi, manake pale nyumbani imepata alama moja, walikuwa wanapaswa kupata alama tatu. Bila shaka.